Now you cannot buy a CV. Itakuja menu, unachagua namba saba vikoba. Itakuja menu nyingine, itachagua namba moja kikundi cha sasa. Itakuja jina la kikundi, nitachagua Utavumwe. Itakuja menu ndefu inayosema itakuja menu ndefu kuweka namba ya tini salio namba tano, kuangalia salio. Baadaye nitaweka namba ya siri ya kikundi. Salio nitapata la Vumwe vikoba ni milioni 785,400. Kwa hiyo kila mwana kikundi ana uwezo wa kuangalia salio la kikundi kama vile nilivyoangalia.